Naitwa Zumba Michese. Na hapa ndo nyumbani. Bado najionea ukosefu wa maji safi. Hiki ni kilio kwetu. Nahisi kutokana na asili ya ukame uliopo hapa. Nina miaka 3 sasa tangu nilipokufa. Dada yangu Tausi ndio alikuwa wa kwanza kuniona tena duniani. Hii ndo yenyewe sasa hii. Hii, unajua wewe. Baba, mi naamini ushauri wako unatufaa muda wote. Na ni kipindi kirefu mi na mdogo wangu Zebedayo tumekuwa tukiishi kama ndugu. Japokuwa mama zetu ni tofauti. Lakini ninachoshauri mzee wangu, baba yangu, hakuna haja ya kuuza mifugo. Hali ya hewa haieleweki. Unaona? Juzi hapa tu mazao yote yalikauka. Kwa hiyo hakuna haja ya kuuza hii mifugo. Tuitunze. Uwezi jua huko mbele kama kutakuja kutokea ukame, tutaweza kuiuza na kujipatia chakula. Mimi nadhani ndio itakuwa jambo jema. Mwanangu, ndio. Una akili sana. Asante. Ndio maana nilikupenda. Asante sana. Yaani akili yako na Tausi zinafanana fanana. Tunafanana fanana. Tunafanana fanana. Uko vizuri. Asante baba. Mali zote hizi ni zenu. Sawa. Lakini msimamizi mkuu atakuwa Zumba. Wewe. Asante baba. Nakujua akili yako. Changamkeni.
ago humanyire wina nzidzira kanyi uli kibede bede chako holka suko tuga zimari. Bedayo mwanangu, nimekuita. Maisha yataishi mpaka lini? Na we una haki kama mtoto humu ndani. Zumba, lazima kuna kitu tumfanyie. Sawa. Menielewa vizuri? Ndio mama, nimekuelewa. Huyu ni Zebedayo ninayemjua. Hakuwahi kupenda lolote kutoka kwangu.